Mpenzi mtazamaji, leo tutaangazia harakati za ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar OCGS katika kutekeleza mikakati yake ya kuona zoezi la sensa ya watu na makazi 2022 inayotarajiwa kufanyika mwezi Agosti 2022, ambayo itafuatiwa na sensa ya majaribio itakayofanyika kuanzia usiku wa kuamkia tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka huu. Makala hii imeandaliwa na Halfan Hatibu na kusimuliwa kwenu nami Samia Ali. Karibu tuwe sote. Katika kuhakikisha zoezi hilo la sensa ya watu na makazi linafanikiwa na serikali inapata taarifa sahihi, idadi ya watu itakayoisaidia kupanga mipango imara ya maendeleo endelevu kwa wananchi wake kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. Katika kufanikisha zoezi hilo la ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar OCGS inayoongozwa na mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Bi Mayasa Mahfouz Mwinyi akishirikiana na timu yake, haikuishia hapo tu. Kufanya mikutano na viongozi wa mikoa, wilaya, shehia, viongozi wa dini, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa, pamoja na watu mashuhuri katika jamii peke yake ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Pia imeamua kukata mtaa kwa mtaa kuwafikia wananchi katika makazi yao kwa lengo la kuelimisha umuhimu wa kushiriki katika zoezi hilo na madhara ya kutoshiriki, pamoja na kuhamasisha wananchi kuweza kushiriki kikamilifu na kuweza kutoa taarifa sahihi zinazohusu kaya husika ambazo mdadisi wa sensa atazihitaji kama miongozo ya zoezi hilo inavyomuongoza. Hatua hiyo ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar kupiga hodi nyumba hadi nyumba na kuweza kuelimisha na kuhakikisha jamii kushiriki katika zoezi hilo inanikumbusha ule usemi wa wahenga uliosema, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Katika kusadifu hilo, huyu hapa Bi Mayasa na timu yake, tuwasikilize. Watoto wachanga ambao walilala siku ile katika kaya hii, kama kuna wagonjwa, kama kuna walemavu, wote watahesabiwa. Kwa hiyo lakini vile vile ili kurahisisha kupata taarifa zinafika kwa watu wanakabika kwa kliniki, wana vyeti vya kuzaliwa, wao kama wana kliniki ya mtu ya Mzanzibari, ukiweke karibu ili na ushiriki wa majirani zako wote, mhamasishane ili kushiriki katika hili zoezi muhimu sana kwa sababu yetu. Kwa hiyo tunategemea sana kwa na sisi tutapita wakati huu, lakini kabla ya tarehe 11 ya kuna kamati nayo tulikuwa nazo nao kisha kutwa tarehe huo. Kwa hiyo wale watu wote ambao watalala tarehe 10 kuamkia 11, yani usiku saa 6 na kuendelea, kwa hiyo utawataja hapa, hata kama walikuja wageni hapa, lakini pengine baba mvuvi kaenda kulala huko, kaenda kuvua, karudi, anahesabiwa hapa. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi sana. Tumekabiliwa na zoezi la sensa majaribio. Sensa wenyewe tunategemea kufanya mwaka 2022. Sensa ya watu na makazi huwa inafanyika kila baada ya miaka 10. Tulifanya mwaka 2022, tulifanya mwaka 2012. Kwa hivyo mwaka 2022 tunategemea kufanya sensa wenyewe. Kwa hivyo kabla sensa wenyewe kunatangulia sensa ya majaribio katika kipindi cha mwaka mzima, kabla ya sensa wenyewe. Lengo na madhumuni makuu ya kufanya sensa majaribio ni kuangalia yale masuala ambayo labda mmeandaa na mfumo wote na zile gharama ambazo labda mtazihitaji wakati huo mtakapofanya sensa kamili. Labda kama kuna kasoro zozote mweze kuzirekebisha ili mtakapofanya sensa kamili mweze kuepuka. Unaona maana? Kwa hivyo kwa kweli sasa katika sensa ya majaribio Wapemba mzima wamechaguliwa maeneo manne ya eneo la kuhesabia watu. Kwa upande wa wilaya ya Micheweni ni hii Nsuka Magharibi, hichi kijiji cha Dodea ambacho labda kina kaya kama 50 kama 100.
ambazo sababu nyumba ambazo kaya zilizochaguliwa kwa ajili ya kufanya mahojiano. Na je, wananchi wa Msuka vipi waliweza kumpokea Bi Mayasa na timu yake na ujumbe wake waliokwenda nao? Hawa hapa wanatueleza. Mimi nimepokea kama nilivyowaambia kwa mikono miwili, na nilimelipokea kwa sababu ya faida yake. Unapojua idadi, kuna mambo mingi tu analeta faida. Serikali kujua wananchi wake ni idadi gani katika mambo kama hospitali. Kimfano mambo kama madawa. Anaweza kusaidia kwenye hospitali. Mfano kama hapo. Kwa jina yake Sada Saidi Mbea. Ni kazi wa Msuka Magharibi, kijiji cha Dodea. Swala hili mimi nilipokea vizuri. Na wenzangu mimi nitawashirikisha vizuri, nitahamasisha ili tukubaliane nalo na hili jambo lolote hapa. Sasa hivi pale uwanja ni pampi, uwanja mpira wapo nyumba pale pale tu hapo pale. Mara nyingi jioni ndio tunapo kutana kwa wingi, pana wazima, pana watoto, pana vijana pale. Taarifa rasmi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo jioni nitaitoa, kuanzia tarehe 10 kwa kuamkia tarehe 11, kila mmoja liswali wake kisha lipata rasmi. Wale nitatemeza nyumba hadi nyumba. Nikaambia nyumba hii ni eneo la Dodea, hii ni Dodea, hii si ya Dodea. Maana hawezi kujua kile kikomo chake kinacho fikia, asije kazidi nyumba. Mtu wangu, naomba ili jambo tulipokee kwa roho safi. Kula sisi na tafaruku aina yote. Kwa niaba ya mtayarishaji wa makala hii, ndugu Halfan Hatibu, mimi msimulizi wako Samia Ali, tuonane katika makala nyingine. Kwa heri.